Kwenye vituko na visanga, hapa ndani tu ni kuchibamba. Majembe, vijana na wasichana, watoto, wazee na wamama. Majembe, majembe, ah, majembe, majembe, ah, majembe. Bwana, ati huku tupo watu wenye banba. Majembe, atakachendea kondani, wana sukti yuko ndani, yule monga wa utani. Majembe, watu wote mutahani, sisi zote tuko ndani. Majembe, majembe, ah, majembe, majembe, ah, majembe, majembe, ah, majembe, majembe. Mtaani pote wajulikana, pati na matanga wapatikana, kwa vituko na visanga. Vile tumepanga hivyo ndio ibaki? Ibaki hivyo. Sasa? Hawa wili watachukua sadaka vile tumesema, mnaona? Nyinyi make sure mmechukua sadaka. Alafu wewe, wewe mtatoa ushuhuda, sawa? Bana mimi nakukata kidogo. Nasema huyu akuwe wa ushuhuda. Huyu akuwe wa sadaka. Na hawa wakuwe asha. Wewe ukuwe mzee na mimi kwa kanisa. Hapo tunaenda. Na wewe utakuwa pastor, si ndio? Mimi nakuwa pastor bwana. Mfanye kidogo tuone. Ati nifanye? Fanya. Nasema pokea kijana. Pokea. Unaona? Ni mashujaa, majembe, majembe sio katika chende mopo. Bwana sifiwe tena. Ni wakati mzuri wa toa ushuhuda. Na nimesimama hapa kama moderator wenyu siku ya leo. I'm the moderator. So it's something that unafaa ku appreciate. Unafaa kushukuru Mungu sana kwa kuamka. Sawa, Bwana sifiwe. Amen. So mimi nashukuru Mungu kwa hiyo na sasa hivi wakati ushuhuda nakaribisha wadada wawili ama watatu na kwa sababu ya muda nijaribu kuharakisha, sawa? Amen. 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 Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Nashukuru Mungu kwa kunieka katika kanisa hili la Majembe Deliverance Church. Tulianza kanisa hili sisi wenyewe. Mmesikia pastor akisema kwanza tulianza wakati ilikuwa inakaa kibanda kibanda. Amen. Asifiwe kanisa. Amen. Wakati nilikuja katika hili kanisa nilikuwa nimechanganyikiwa. Semeni kuchanganyikiwa. Alichanganyikiwa. Hapo awali nilikuwa nimeoleka nilijaliwa kupata mume. Mm-hmm. Lakini tukao tumeishi bila watoto kwa muda mrefu more than 25 years. Lakini wakati nilikuja katika hili kanisa pastor akaniambia nipande mbegu. Sema ukweli nilipanda. Nilipanda mbegu na akanipea mafuta upako akanipaka. Akaniambia nirudi nyumbani. Amen. Hapo kitambo nilikuwa nachapwa na watu wa kina Bwana wananichukia. Lakini wakati nilirudi nyumbani ilea nikafanya triple. Nika triple tena mara tatu nika triple nikafunga. Asifiwe kanisa. Kazi ni nzuri. Lakini nasikitika sana ama nafurahia pia kwa sababu ni upako wa Bwana. Wale watoto watatu wa mwisho si wangu. Hata nashindwa ni roho wa Bwana iliniingia ama ni vipi? Nani aliwaza? Ni mimi. Wewe ndio uliwaza. Watoto ni wako mama. Haleluya. Ndio. Amen. Ni hayo tu kanisa. Abarikiwe, mpigieni makofi. Haleluya. Pigieni makofi. Sema kusononeka. Sononeka. Sema kujazwa na roho. Mejazwa na roho. Mejazwa na roho ya hasira. Jazwa na roho. Sema kukasirika. Kasirika Bwana. Amesema nini mke wangu? Kasirika. Watoto si wangu. Watoto ni wa Yesu. Watoto watatu si wangu mchungaji. Si wako. Ni wako. Watoto ni wa nani? Ni wako. Bwana asifiwe kanisa. Amina. Bwana asifiwe kanisa. Amina. Ndugu yetu atakupanda tuambie amesononeka. Amesononeka. Lakini swali ni moja. Mm. Mungu akikubariki, una maswali ya kuuliza? Hauna. Hauna. Ndugu usiwahi uleza Mungu maswali. Siulize. Nauliza nini? Watoto ni wa Roho Mtakatifu. Rondi ameleta. Rondi ameleta. Na kwa hii tabia mbaya ya kusema kusononeka mbele ya ibada, piga magoti tukuombe. Piga magoti ndugu yangu. Nimepiga. Roho ya kusononeka itolewe. Roho kusononeka itolewe. Toa. Kanisa roho kusononeka itolewe. Toa. Mombasa roho. Na. Kisumu roho. Na. Meru roho. Na.
kwa sawa ndugu yetu. Bomba la special. Muka. Nita kantan taranti. 3G317 AK pistol. Na kijana na nguvu anakula vizuri mwanamke na mwanamke. Bana sebe. Mena. Kuna dada wetu wa pili alikuwa anafaa kutoa. Katapila. Amen. Amen. Hello. Ana maneno. Mimi mwenye mnaniona hivi. Unakuona? Hey, sio hata niseme nini. Bana zifiwe. Mimi mwenye niliingia kwa hii kanisa ya machembe. Nilikuwa nalala njaa. Nilikuwa nakunywa maji. Maji ni chumvi. Tunaweza ikapo ni chumvi ama tuweke machani. Bana zifiwe. Lakini tangu niingie kwa hii kanisa ya machembe, Mungu amenibariki. Mungu amenijaza na roho. Bana zifiwe. Amen. Sasa naweza kula ugali na nini na nyama. Bana zifiwe. Amen. Kwa mama anasema jambo mzuri. Unga imepanda ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Kwao anakula ukali. Hiyo si neema? Si ndio? Mama endelea. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe tena. Nilikuwa nakunywa maji na machani. Lakini sasa hivi nakunywa maji plus majani plus ukali plus maziwa. Bwana asifiwe. Na tangu nikuje hapa nimeshukuru Mungu. Na ndio maana venye nilitoka nyumbani nilipulilisa tu mpaka hapa kabisa kwa kanisa nchani. Kwa kanisa nchani na nikakaa kwa kiti. Na venye nilikuja nilibeba zawadi. Ili nikiingia kwa hii kanisa nchani nibeba zawadi. Na bila kutoka kwa hii madhabahu hata niwaletee zawadi. Katapila. Kabuka. Hivi. Hii ni bag nilikuwa nimepai suti iko ndani. Suti. Kuna pesa huko ndani. Mungu mtakumbuka mtumishi. Fike. Bwana asifiwe. Mama. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. O mama anafaa kupata upa. Kapita. O mama amebarikiwa. Hata nilikuwa nauliza kama kunaweza kuwa na faro utanipea tu mimi nitaenda nitajipakia tu mbele ina shita. Faro ni utapata. Mama funga macho. Nimefunga. Funga macho. Nimefunga. Funga moto. Nimefunga. Kunja magoti. Wakalea mkono. Kunja magoti mama. Wakalea mkono. Kunja magoti. Wachana na magoti. Nimekunja. Wachana na magoti. Eh. Mama relax. Nimerelax. Baba tunakuja mbele yako si nyuma yako. Amina. Baba bariki huyo mama. Amina. Baba amesimama na kanisa. Amesimama juu. Baba amesimama na kanisa. Amesimama. Baba amesimama na kanisa. Amesimama. Ameletea pastor suit. Suti. Hatujaangalia. Pastor wote kama mchungaji pastor wote. Baba amesimama na wote. Wote. Amesimama na mdogo. Na mdogo. Akasimama na katikati. Na katikati. Akamalizia na ulia mpenda. Bwana asifiwe. Baba tunaombea wewe mama. Katapila. Amen mama kakae. Baba shikara baba. Na usikose kuletea. Ndugu simama. Tuongea mbele. Mtumishi. Chana niliambiwa kuna shita moja. Anavuta bangi. Amejaribu kuachishwa bangi hataki. Sijakuja vita kanisani. Anajaribu kuachishwa bangi hataki. Huko chana anasumbua mtaa. Anasumbua mtaa kukushinda akili yake. Huyo mtoto ameharibu ndugu yetu pika magoti. Piga. Tunasema magoti ndugu. Pika magoti. Acha roho ya bangi sitawane. Ndio. Roho wa Mungu akatawale. Ndio. Unakuombea na vipofu lakini. Kujua ushikilia hii moto. Ndio shikilia. Hivyo mapiri kuja unachua tutaki roho wa kumsokosoko. Tutaki. Hatutaki roho wa kusukumana kwa tukaji kuipata. Kichana tulea. Ndio. Utatupeleka mbele za Bwana. Acha nipeleke. Tupeleke baba. Amina. Funga moto mmoja. Amina. Chini haleluya. Utakupiga wewe. Hii roho inapata vipoko. Haya tuamini. Ah tuamini tumeamini. Kanisa ongeza mikono mbele yake. Kanisa nyoshea kijana mkono. Yeah, amelaniwa. Unaninyonga. Tulia, mateka. Mchafu shetani. Matendo tunaombea kijana huyu. Tunamwombea. Kijana huyu roho ya bangi. Bangi. Roho ya bangi na sigara. Baba aache kuvuta bangi. Aanze kukunywa chai. Kijana mwili unapotea. Mwili unapotea. Kijana kula. Kula. Mimi nitarudi amina. Umebarikiwa. Barikiwa kuliko wanawake wote. Barikiwa kuliko wanawake wote. Barikiwa kuliko wanawake wote. Amina. Wanawake ni wengi wewe ni mmoja. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sasa, vizana. Bila kupoteza muda, nitakaribisha mzee Kaneso. Huyu mzee tumekuwa na yeye kwa muda mrefu.
Umuse ameng'ang'ana na chembe ya kanisa. Umuse ameshikilia. Kabisa. Tunaenda kumkaribisha. Umuse amesoma. Umuse amekonga vichwa vya habari kabaki shingo peke yake. Umuse ni mwenyewe. Umuse kaburi kabisa. Bwana sifa kanisa. Kanisa kibim. Kanisa chalala. Kanisa. Niko na uchungu moyoni. Uchungu wangu unakuja kwa kanisa. Uchungu unakuja kwa sababu unapata kwa sababu mtu amekuja na pesa kanisani. Shike. Anatoa shilingi 20. Na milioni 100. Kibim. Kibim. Kanisa timim! Kanisa tunafaa tujifunze matoezi. Tujifunze matoezi! Wanandugu jifunze matoezi! Majembe Deliverance Church inataka mtu ambaye amefunguka miguu na mikono. Kanisa! Sasa funguka miguu na mikono. Mtu ambaye hataki kukua chumbi. Chukua nini kanisa? Kanisa timim! Kanisa kialala? Kialala. Kanisa, tunafaa kusimama na kanisa. Tujifunze jinsi ya kusimama. Ni nini mbaya? Sijasema msimame ya kusimama. Kaeni chini. Kanisa, ningependa kumkaribisha mchungaji ayawapatie maneno mawili matatu. Ndiye tuelekeze katika neno. Kanisa timim! Wapi makofi ya Amina. Amina. Kanisa Amina. Kanisa Tibim. Tibim. Tialala. Tialala. Kisumu ra. Mombasa ra. Meru mira. Okay, kwa hakika kanisa, sijakuja peke yangu, nimeona nitembee na mama. Amina kanisa. Amina. Amina kanisa. Amina. Tuko pamoja mama. Njoo mbele usalimie kanisa useme mbili tatu. Kanisa pamoja mama. Kanisa habari. Amina. Kabla mke wangu atoke kanisa simuona nimechagua kanisa si nimechagua acha apenduke kanisa inaweza iwe kanisa amina amina hata wale waliokuwa manyumbani mnatutazama kwa runinga yenu tunasema tunapatikana katika Majembe Deliverance Church kanisa ya ukombozi kanisa ya nini kanisa ya nini mchungaji sisi tunapatikana katika kanisa ya ukombozi na uliokuwa manyumbani umeshika hiyo TV yako unasema pasta niombe pasta sinahangaika pasta sipati kazi hiyo ni chumbi katika nyumbani hiyo ni chumbi katika nyumbani amina wanasema fanya zaka lako lolote katika hiyo TV katika nambari unaziona hapo katikati kabisa 3247 na unatuma na zaka lako amina kanisa amina kanisa na utaona mabadiliko amina kanisa amina nanda soma amina nasoma the sun was risen upon the earth ngoja anasema jua ilikuwa chini pande ya chini na ikamnyeshea amina endelea When Lot entered into Zoar, then the Lord rained. Anasema Lot alipoingia kisha kukanyeshewa. Kanisa tuko pamoja? Amen. Kanisa tuko pamoja? Kunyeshewa baraka. Amina. Endelea ndugu yangu. Upon Sodom and upon Gomora. Kanisa amina? Gomora. Sio Gomora, kanisa amina? Amen. Ni Gomora, sawa? Amen. Alikuwa amechanganyikiwa msioni ni kama Gormaya ni Gomora, sawa kanisa? Ndugu yangu elimu ni ya bure endelea. Of the cities and that which grew up upon the ground but his wife looked back from behind him and she became a pillar of salt. Kanisa? Hey. Anasema? Eh. Hey.
Alete simama bwana. Huko na kanisa. Amina. Haleluya. Haleluya. Ujazwe nyuma. Atende. Amina. Kanisa alikuwa anasema alipoangalia nyuma akakuwa chumbi. Amina kanisa. Amen. Mungu ukae. Na nitabarikiwa. Nitabarikiwa. Umebarikiwa. Ndio ndio. Amina. Hapa anasema alipoangalia nyuma akawa chumbi kanisa. Amina. Ndugu usiangalie nyuma, nenda kamba ukawa chumbi. Amina. Dada unapendeza, sema amina. Amina. Na unapendeza bila pesa, hiyo ni chumbi. Amina. Amen. Unapendeza ukitoa madhabahu, ukingara na pia madhabahu inangara. Amina. Amen. Hiyo pepo ya kurudi na masadaka, tialala. Tialala. Pepo ya kurudi na masadaka, tialala. Tialala. Kanisa tuko pamoja. Sasa ukija na sadaka, toa na roho yako moja kana kamba, tunamtolea Mungu. Amina. Amen. Amina. Jambo hilo linaniguza sana nikiona hapa tunakuja kufanya maombezi katika Majembe Deliverance Church. Hapa ndio watu wanakombolewa. Amina. Amina. Hata mama nani, mama Shiro hayuko kwa leo, mnaona kiti mle iko. Mama alianzia hapa bure. Bure. Alianzia hapa bure. Lakini tulimnyoshea mikono. Mama alipata hoteli. Sasa hayuko kanisani, anatumika kwa hoteli. Kanisa amina. Amen. Amina. Nasema sadaka zenu tumeongea kuhusu kutoa. Tunatoa tutoi. Tunatoa. Tunatoa tutoi. Tunatoa. Inaweza iwezi. Inaweza. Inaweza iwezi. Inaweza. Haya kanisa hapo sasa nasema tuko salama. Nadhani zaka zetu za 10 na sadaka tutatoa unono. Tumtolee Yesu Kristo. Amina. Amina. Usitoe mashilingi kanisa, mashilingi tusitoe. Mashilingi ni chumi na mashilingi ni vidonda pia. Amina. Katika kanisa. Nadhani tumetuko salama. Kwa hapo ufupi mali tumefika, nitayatia ndugu yangu Monka kwa masuala ya sadaka. Kanisa amina. Amina. Sadaka ra. Ra. Sadaka ra. Ra. Na tutoe sadaka. Haleluya. Kanisa. Kanisa. Amen. Kutoa ni jambo la maana. Kutoa ni jambo la maana. Usipotoa utakuwa nini? Chumbi. Kanisa tunafaa kufanya ni wakati tutende jinsi mchungaji anahitaji. Tufanye mambo ya kumfurahisha mchungaji. Kanisa timi. Timi. Kanisa tialala. Umebarikiwa. Kijana ya kutoka nini? Huko kwenye ulitoka umebarikiwa.